Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi tumejitukufuru kukaya arma inarenfo haujua ezili yu arma insi. Mjodo tsa samaha ukaya ya koneksyon giyomi nga mjoka giyomi shangi obligatoari rambezi ya bari. Venge bengu ya mdone koneksyon ye kupea kupea singa sivanu karna uroha wona mtoka branche. Mdru ya tsi rohe emanayo de koneksyon shawo tsendasi. Venge mjuli zanu kaya zilu. Zila nrongwe kao aisha hazifanya, zisa zihundu wandu wazankulia. Wandu ikao wazalo harumao mji wa mde. Ngi utuhumrao ya ukaya ye mzima, ye timu mde, ye mshi masiwa, yani mzuwani. Shai mzima, ye mshi mde, ye orjini ya hae. Wanashe waidi wao, madzina hao ngari ya juwao, shakartu ya vumbu wabani. Abasa. Imakati ya jao ngarijo uwa vumbua. Isha abasa inu kartu vumbua madzina ya hao. Wanazijana wali yuna baina maha ngarijo hamba maha kumena minane wenda maha shiri na miraru wahari yao. Wajitolea wajinika uaminifu ya ukaya ngebidio rinjie mtanzani batu riwanese mariaji ya hatu haukai zura unanaisha. Ngestar harumaze rezo sosio wandungwa mfumbua waisha haku. Venge batu nge obligatuari rendira venue yendola ya hatu usweni mwakaadhi ya rimbize. Ema anange ujudisa ekari wasuili la meri rendira mbiziwa. Zinu tsi mrongo ika onga ziti hao mvushe ukangizo manga ja waisha ya lu maore ya fanyaze mrongo za harumila meri ya maore. Wanuwa na ikao mwa uharumensi ya komor. Simabiani nro. Imzima hazaliani harumu mjiwa mde, imzima mshi masiwa. Homjini hao yu masiwani, nzuwani, nzujua. Venge nga mjue mazina hao, shantu wa vumbu wa banu. Venge rika ujarambie, wananyasi, kamlasi na lasa lasa. Lewe tani mkomele wa minjamba umana mshuhani. Wa mtu hanza ikaye heni mwanamshi uloko moriti mwanamshu hanu. Shanga mwambiyo nukale wa mji ukomelwa. Na yawezo ndazile kao imafundi tifundi jibrilu ayache. Sha wakahanza wazambe ya ukaya tijau. Tijau. Zendongozinu tijau. Zitifanyishi henda mnainu. Mwajibu au mjibu fundi jibrilu mwambiyo kaya. Ranto uradi wa haho. Mwanzori badilie suje ya heze maliza wandu wazira wa bufundi Jibrilu utohanza rambe ema pesa ya wandu wanu yanjia utije uribihanyi zizambihanyi wa malesi bieni. Vengele obula salasa Vengele obula salasa nga muhere yo mesaji ngoi juu rahanami ngo juye dosye rahanami. Heya uzambe. Sena nga muhusioka heya uzambe bula salasa. Urambu ya ukaya, ikamrongo komorika zijamba wanruwa zijua kuzi jubadiliha. Renzi wendo nai, ruwana shohatu wendo nai, rasiwana umeborendo nai, hasusonti piange bidio henu juo zifanya zivenula wanruwa zijue wonti. Sheka babu hamrungu zambu, ikafundi Jibrilungu zambu, wanuntu hamba ukafundi Jibrilu ya tamba, yani atayambiwezi kamba za hae, izo nitu hara ya mimi sagafu. Shanga manzo mini heni mru ya doka ya renge responsabilite yae. Imafundi wakomo remana wati jozamba. Wanti pia winji wa hao. O winji wa imafundi wao. Mrongo hamande zingwa zifanyao. Wanati tingwa warengao. O wanruashe watu waha ungo wahibao. O ungo waonu wanruashe. Yode mana kukwa nusubuti huamba. Hauke ujo subuti hambangu ujo sheleziziwe zifeliza hae. Nyinga mabufundi Jibrilungu ezi. Nguwa mboja, nguwa mboja, nguwa mboja unenge mwizi. Shaka batu ujwa mba fundi Jibrilu hafiri mana wanru, au hanamba wana nru manamshi, au hafanja wizo kana hamba. Getu ambu hanyanganya. Mapesa. Izo na mzambe au rizambe, si problem. Shanda mino aminifi ya ukaya. Ye mafundi manu rajema na watu josuguti wako mezina, he ni mzima vala gena majara hamenji ya zina, ikawu ya shinji ya morohoni hao, yonde mana watu ambazini. Kambuli ya uwajosubuti wazambi wazamba. Kamlas, lasalasa nga mfanyosi ya sayo ya usali sefundi Jibrilu. Sharka anzari mabionu kaya.
anu mungu ikamwa nzafanye mitiani ya hahe ikabamba himarangu ngutandisa hun duniani ngutandisa hun duniani panikazi jazu za ndude ngari juu zamba mitsi kufanya hamadani ndazi ikati juwa dosiye yoyo ya ndude mwanamshi ndude hazifanyi ngari juu zamba ye bi tsitasama kabli ya rare jandisa ye mesaji yangu tsitasama ukainwa katinjo wona ye rezo ibege na msubirie mkenzi mana mensi na urwa video wa mjo mlahano katinjo ka urwa shai kamono ibege mtu najima kenishe baya bora hakarja to wapi Gamjuni tasama hako holiho mungu wa kabisa wa he yerezo okerezo ngi abiti tasama hanga mjulo zita hako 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 mweni sami bala di marita imba banu ikawa unamne kayo rezo mjoba kinora meze ya mbereza hatu yendo siyendo kaya wanashu hatu au kakarnojo watu wa beharu wafanya zina wanashu hatu ye mzima ye mshi mzuwani ye mzima mshi mle izisi mungarizi juwao Shakartu zivumbwaba. Haustehi wanashwa hatu. Shema kati ya jao, Aisha ula kajahiba mbe. Daino mjiwafunga. Nuwa kavumbula harumaze rezo. Wenge ya bo, ima kati ya jao, ngarduwa wenue zisi muza hao. Tumambia ni kamzijuo. Gamzijua tantu zijua tene zisi muza hao. Garezi yao mbawi. Kartu wavumbwe zisi. Shawafanya. Wanu malisibieni warangu hale. Wodo hilana rangu hale. Watoto wana washi wana. Nzima. Mshimde ni wasamshi nzuwa. Wawo kwa ati Faransa, kwa ati Maure, kwa ati La Réunion. Waungo wabanungazija. Uchanfu waka ufanya. Kwa jatoshi hanu uchanfu waka ulu ufanya. Wajideklare ukaya sisi. Awa saa. Ngaranzao. Rendila jimbize usoni makabi. Dizo wajirohora usihamuroni wende wajimbize. Ushababi. Nyesi mungu jobariki. Emazababi waona waze mbongozi mzirisa. Emazababi watu kufika wangu harumu mji wa mde. Wamba ukaya le suala linu tisu ala rdujua rlibe nafasi. Emazababi wa warenge wawabeha wa mihononi wa hea hifadhi. Hane jantarumeri. Abasa rizamba o wanashi wa mihononi wa hea hifadhi. Wahe jandarmeri. Wengi abuli kwanza luwene siukaya. Zihabarizi jirio, zimuka zitu hanza wandu, wajewa durambi ukaya, vanuye dini bukamlasi wena lasalasa. Vanuye dini buwandrika, uheli mundrika ungu jiunganyo, na kamlasi na lasalasa wamba ufundi jiburi la tuambe. Ya tuambe baheni nrongo zanguwa ni timpa kamra zambi. No. Emana mwana mshe ya kaustehi ulueza mazavira, davoka haka ujistehi. Hauka mido mabia nukaya, wanawashi hale kukwa hangu. Kukwa hangu, nejama kukwa hangu, nema kukwa huu wanraji nuwadzazi wa hatu wariza ya. Wawe kasi lipo ya ni mwabarazani, ya wesa vediru kamru haonehe wazi ya hae. Abo ekaunzi makanti ngufuo silipo kafulu wakati ula manati jona silipo. Izwa basa wanatutu wanuwa 20 hata 30. Rangu 30 usi hata 15. Wufanya kusudi wazani mbarazani manama jona ambe silipo yu ujisa yu avayao. Kurushazi yoke jado tiluaja ubari mdunga nzo atiye. Iyo ikodo hifadhila paskini wakati waona umrijokoko umuoni abo huono neyasa yontini wabala hifadhi wao iso alama za kuone saye jirma ne mwana mshia kujihifadhi iso liza alama za kaya simabia ni ndo silipoka jaka honeha silipoka jako doni heza mazavira
yom rufanja urangu nge uduko na silipo ya niwa. Ava asate mabia nukangazi wenuluwa wa mtanzani. Na hizo, mafundiwa ndoza amba, aweka jibululungu zivenu ni uwena hama ula uchafu. Izo kweli uchafu. Izo kweli. Na mkubalu kanga uchafu ikawafundi jibululungu wambu. Shara mbuo kefiki hike rimato. Yefiki hike rimato. Halafu ikan hundu wanrungu wa zambao, gabu wananyasi, wanawashe na wanaume. Ubeza wajihudumu, wadure male kweti wambukaya, hini mdunge neshua ya ahe. Mdungu jojo ufirwa, mdungu jojo ufira, lesbeni wanasha ili wajojo jumbiza, ima nunda nyibu mba. Danyibu mba, yeshua ngionda huu, ya towe shua huso ni mamungu himbi. Mnyezi mungu wakatu wa rakahambi wakaya kwa nruwa linganisiwa. Mwanamshe na mwanamme zila zanrabu. Ila ndee droa ivumulua ya lo manga wa huja ya mbaka ari droa do, ani tiji droa indrini. Ani mwanamshe mjudo kasawa na mwanamme na mwanamme. Shasisi wasa kartu jiamini hena mnayu. Haukaya rangwe kuru ani tendirambi ya ukaya. Arrijalu kawamuna ala nisai. Abu kapati mba anrongo joko ireje ijerambi okaya anisa kawamuna ala rijali. Iyo ndi anrabu, iyo ndi anrabu thumadi anrabu. Na sisi rikubali hizo, hauke mzungu ndi hahawua hafanya le femme d'abord. Haukaka hanza ya shinde ye aya, hende hatendeza yo le femme d'abord. Rirenge nga rumi yao. Sisi ndi rakubali ukaya, haini mdunge nyo nafasi ya yoahe mgudodofa nyezu ya nzawa rumwenti ino. Sisi nde makao nuhanya. Wanatotonashe wawo wa mdi wawo. Ngarudwamba wa mdi. Vanu. Wananyasi. Haini mdu tanza elewe kanujo heleweze mesajiriwe hawa. Haini mdu mjotoe tanu kabanu. Nini kamla wanongo za kichafu. Ndani. Imana Marekani ya tuhaba zinrungu za kichafu, ilati dini ndasi, wala kwati dini ndasi, kwa nujwa hamba uchafu, nuharumwe mila ya hao ne dini hao nge halalisha umrawe silipale nge Washington. Nga wana drobu we mabele ya hao uoneso wana mwanziani, wajojo urenga. Shanga mwono wana nrungu watitika o uoharam hosoni mao, ufanya, mwana ya tutimuma haa, wana nrongo ukao uharamoso ni mao. Shikasati mwema habengu humla za gari juhonzi ya ningo judofanya. Hama mbe na mbuzi ya ni hama ya wanizifanya nrongo. Sisi maisilamu mreko busumza zaha herangu. Uo makafiri yote problemu hata. Busumza zaho. Ubusumba bahaho. Ubusumba na mshuaho. Yote kapata tamba problemu ya. Hata sisi kinyume kamuru hao unumdaza mru mramba. Mamangu. Bweshera hangu. Anizonkuni. Kutamba bushira hangu. Zunguni. Bwadi ya wadu mwanzo wa alibala wa starabu. Mrujo wa rimanzada mru bizu. Mrujo hamba mama mru sheri. Mrujo hamba mwana mshuwa mru sheri. Mrujo hamba mwana mshuwa mru bujitemu. Butijindobi ya wama kalimeka o. Ngayo na shubu huwari. Ya utige malezi ya kisila murafungwa nayo. Uo tido mlunga no wa hedini. Ne mila ya shikomori. Ukaba nene nisi ngeo na mila ngeo na dini. Komori ramba si mesilamu. Komori ramba si ujihifa gana mnamraji. Mimi zedega za hangu ntu aminika watu tumazababi. Izi tuazi na nrogo za hila. Sile kina. Sudo uzifanya wakati za hila. Shatuka ya mrarenge mwana mshuhae. Hari mrofanyi luchafu. Na waungwa o. Njurili mabia ni dosie. Ikaw mulutu ya kuvumbu ula zinti za sharabu. Baadhi ya hanti ya za sharabu ongo watana vasa. Gama nzumbira rengi makalima yanu ni yambao. Ntu yamba sharabu. Uwenji walue banu kwa uko wanji sharabu. Ntu jojo uyamba sharabu. Shanga mnyambio wanama wakomori. Wanama wakomori. Wavira haruma zinti za sharabu. Wanti pia mzima kudujunjia wani ya nabiekezo nrabu. Gama nzumbira za sharabu ikaw. Ika. Ika mzima, mwanamme
wa mwana mshe mzima hamadami wanazalwa na mwana msho hangu ikamzi ikatendeti hunduye baki bahiye kadoni kwa umiki wa di mwana msho hangu si bangu ya ntiza sharabu ika emaname hahunduye baki au hahungu mbandrongo ilo na mradi mbabahe na mzizahi mwanzo wa mwambie uka felicitation nyinyi mdungu wa fili haneze anniversary ni mafiti mangalieze ndongo zili yona problem mwajo ule sibiani unu akudubani nanzoni wa sulio o mahala ule sibiani unu wala huja basi ezentiza sharabu eka ya wende mzima emana mme ya baki emana mshwahe ya uprepare wa hanikiwaye hama ambioka enda mswarifu sha par condition eshelea uti mswarifu hosoni mswarifu hodingoni mangalie kaumu ya ane, mangalie wanduwa kufuru mungu wa rabu mungu wa biaziza izo tartibu renda mahao rujua wena mna walia samba uka wanru walio zentiza sharabu bangwa wana wenji wa wakomuru wa laruma zentiza sharabu mungu wa umabonea rumeno renfo inu wadunga zendongoni kuzamba ama nzo mzima heya na bekezo nrabu mahadisi na ya mbaba mduri ambe mina nrabu thuma mina nrabu simabia nuke kama na mme ekange ni mwana mshu wa heya mdurie baki bahi mwana mshu wa mdurie utolo afidia ngo mwendeleyo shaeshe leo tumwendeleo sonye mwendeleo dingoni ilande archivu ya nikiwago ya mdurie baki suli sentiza sharabu mzivu ya ziza uno warabu mwabiza kawasomo kawarende kawasisi kawaeza izongizo leo tazinu zija munu zika iho leo tazinu gizo munu nga zija wa hambabi hambabi nga zija wa hunu hambabi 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 hainu siku hainu siku mwana mtitia nambulo wanawashe mgwa lula nao vanima lesibini ongo muroni wa ukwa jabanda ya wa ungo muroni tena wenji shati lewe manaramba wezimu za wanu wa uimu mde mzima ni mzua ni manariza mbao nda wenda wajideklare walawa walawa wende wajideklare so ni makadu kaya ngaranzori mbisi wali ngoi ni manariza mbao leo shai male sibiani wa ungo wenji ngwa muroni yao ardi ya parumambia ni harumale jimbo 99 99 ardi hamambia ni hadisi ya he pe wanu wa hema lesibeni wanu. Ika uone mwana huma na mshe. Hadisote mna marasha hae. Nuhusu wana mindo hae. Daini mna manzani wa hema na mshe hamandae. Bumza, bumba, kasiri. Mdu kasiri, siri eserta. Ukabungu nivo, vangu timba, ritinziana na mabamba. Ewi, sanungo dene mna iyo. Ngunivo wangu timba ritinzia na mabamba. Izu ardidi ya hamba. 99 ya bomu yu. Izu mtuhanza mwelewe. Mfikiri uba nungari hao banu. Relatu wakati wa hatu. Hao ungari hao banu rifanye sambla. Hao banu mdungu tungu fanya banu katina zorenda. Na yudi hilo watangaza jua kwa hamba. Ukawa otu anrolona ndungu zorenda. Henu ulone wiku yetu ya hamba suanza. Venge mbuna abu stafiru ya kausho dimoni angalia ka eba na mwana mshuangu ngeje rangu. Eka mbureshia zinruwa jinda zambao mburu ya rentumu wa hae uke makini ya juwe enamna ya ishia wa makalima yambu wa watu juenda hamba nrabu za tu hamba. Mimi tisaliwe bravo ya hosha babi wa mde hauka wawone sokano karna uka na mori kebani wanashu hatu. Wadufanya ndongo amade ziwe fanyule sibiani uno ndaweji wejimbisa no karna kana murkeba wa warenge wa wabe arma hifadhi wa one hifadhi aba sare zamba mwa mwenu na hifadhi problemu ngio ban yeho wali harmo mihono ya hifadhi ingwa dufanywa ngwa duhichi lolondi zao ingwa duhishili wa hundeze hukuma za waladhimu ile male sibiani wanu tinga wala wandu tsawala mababa ko wandu tsawale wa warengao harmazi katikati zahao amuradi izo ketika unga jodu ngarduzi juu mara nirenda wiyo juzi mishia rishia
na ubelidi emhu ulo mahakama ulengwa naziwa na elila shasinga siwa harukaya yebo watoto wanu tsiduwa njaru mweshama warengwa uyezio sisu izurjuma kinisho wenji dukaya zi alama za hodle sibienuli yokomori mbria tulomegu haniyo mdu mdu nalindi ihaparisiu andi izo zile mhoka valazi konfirme handi izo olale sibieni hauje izo nizo mjodo linda mwezi juu shawo ule sibieni nguo komori wati warangule oo uo wandazama nguo komori kama ono warandiswa na mitango hao ikama ono mwavawe mnasare wa hao lebubufu zinabayava nguto hanika hadi javaa ikama ono wandisurumilia nuanro hao wendi hata wala wanruo wa maania wajumtunda uha wao neze fikira ngizu nzima ngwa paranya wezama wanazikao wakiao yani savidiri wana machama wakiao kreje idi washendewa waeshi vanule si bieni unu unungu hata ho universite ya Komor karjuma mjuma biani hadi si universite ya hajani gumbili wana ume wana washe wanawashe nga wanawashe mabos wajihansi hui universite wawehazi yao ludragi watoto wanawashe wawabalie wawabeshe mafundi zabari ya rengo mwanamshi hamadae ya mbeshe fundi ikahashi ndi hatrete misyo yu arengi mwanamshi hamadae ya shindam dragi ya mnika fundi ya bo fundi ya noti ngazikao zombili savediri wala alala na fundi mrengo dis ya mwanamshi wala kutahe mwanamshi harenge dis yu tartibu na huwa wanawashe wanu watahawa wanawashe wala wawanika fundi bahi wanu presko kwa mzo ndali koli wubaki mwondani waka tranquilizi baza hao waka wema walala wavumuma haukaze noti yuzo zisasitilo savediri ya ukaswiri kenoti ya hedika haparisa na mzali ya mnika fundi wawanu wao wangu andisa uwa ulesibianiyo ndiheli yo uyo uyo duwana ume mimi bolo universite nga mtuju henda na juwe watoto wana washe ni wambi waka fundi wala ngujurinike noti fundi ngujurinike kakubali ule jeza ama mbi yomotu mwanamshe uka ya fundi ngujurinike kakubali ule jeza yuma fito na rungu atite ni rungu ya sanzima inu rungu ya sanzima yabu exactement nga mwendo tirenge fulani timbesha fundi ende alimba nindu ya notinge kawa ya hangu nula izo tartibu kaungizo yimo ule sibeni wowe niya tartibu za hawao nko banu sisi karna ujua rijeban luma bianu kaya banu unu betizi na tainu henu siku hainu siku chafu wazidi ya umjumabara anu bwana ama wa Komor wadzangu mlovanu mabani hangu mwishilia video yinu anu wakati ndongo mbizu juo pasuwa mruhitwa zinkasteti ikaya mrungo nzu ya kenti ya yangalie namne tartibulio Komor mwana hahana rogo ndarwika wa harumweme shayahi mutabiho nizu harumweti ya Komor usoma umundrahazi uliwa hazini. Usoma umundrahazi uliwa hazini. Imanazi mzi jiri yao o wanru onti aule biya la hatu lukaya mduka turumia hii tsoshahahe ya jombange hindu shamrungu leo na mnazinji tartibu zinji. Mengengi yo obligatoire. Mrungu tabiho ho soma ngojenda iho mzadzaho ya huzen rovina majimbi awende ya huze zirewe iho hata wewe likoli ulio kutina mbahisi uilinda oto tudukaya hulewe ukaya manamshe ye uhiba he indrinyahe yu kleri na juka makleri mamieni na vanu ile kalima hilo ilo lamba show wenji walele wa heheli wa uwanzao yoti defasiri
iyo tside fasiri yo kaya manamishe yo kiba hendri niya no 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 tside heli yo yo tside fasiri yako yo tima nyanya yako hata ukamdu ya tujirenda ukaya Ibrahim Aleo, Saidi Maudu, Oshaujau. Iyo tide mana bada hata hata. Iyo tide mana mtujole wana hii. Mrati jirende mna nyile, harenge mna kalima wala hamdrumili ya henu siku hata wafanya zina. No chanfu mure ndao mwanziani. Duke malesi bieni, wanzawe kebana, mwa hiba nao, bayi ambo mana mshu ya mdojo hiba. Yo, iyo mwizisha hemu na hindrina, tide helinu, tide ukaya mbojurenge wazi ya huituwe hayani, tindizu. Tindizo hata, iwanzo elewe fasiria yabo, duka yabo mwana mshe, wakati wewe, wadola, kujamba ngoto juka ya, kuyeshi watina mwana mme. Shika huja hujua mwana mme wabili, haangalizi zamesha aho, haufanyilia namna hahu, iyo de fasiria ukaya, mwana mshe ye uhiba hindi nae. Shati duka ujitowe hayani, funda renge, nashiona renge, mwanamishi hamada wea renge, tijindobina, ani uduta zisabu. No. Yotili fasiri ya bubu watutu wanawashu majaba, sangu watu ngodwamba. Ni mchafu hendri, ya mba kama mwanamishi ya tijindobina, ni mna hindi nahi. No, stop. Na mzie mre tize datani zahanyu, mzifanyao. Penge ule sibieni uli yore mkazani matu. Na sisi abasa. Mamjwa mbala misangafu. Mimi kama mjambala mimi sagafu. Haini wakati. Rujujwa kamru fulani. Niafanya nungo fulani. Nana foto nga rujuhu msisa. Ikamru hani parisami imi. Na historia mnamana mtiti. Na tijimbani. Na nangongo jeheli. Mduna fiche. Mduna ono. Mduye njiyaru mwe konti hangu. Mduna njiyarumwe konti ya hangu, ujujua fanyezo ajuku hanza kwezi, ya renge ya sisa mbezo ajuku hanza. Shakarina ubulio ulesibiani unu, uenei harumwe enzi, mafiti maruvu, mjirende wanaume wanawashe, heni manza umtufani, ambamu ujujua ufani, kanya mbambi wa yatu wezibu ya diwanu, au ya mbebanu, hata ndu hazini, wando mwedi mloni unga mjambo kana, sabu timtani hazini, dawebo andu, kunorita hazini ngarado uhambia waziri saa. Hamiso, amtidini mabia ni haufuwe, ya hadisi ya ajiri, ya tuneze video inu rashereize na wazi nzo ntipia. Jimana mshe mumde, ni mwana mshe mzuani, wajihundrao manukomor, omjine mde, ika wajitolea, wajibalia, wajiveha, walawa wajiveha uhakawi, wende wambiziwa, wawaili, wanawashi waili, waji, walawa wajiveho hakawi, wendi wajimbiziwa, wendi wambiziwa dingohi. Manaze ndongozi sa gazikiriwe benge nguanzu wajideklari wajimbize. Benge, isonde sajiri, kwa jawahi waenda, mgungu jo hifavi, ushababu wa humji wa mde, wasi ya wara nguanru wao, wawabeshe ya ya hifadhu ya hatu, abahari zambao wanashe wawo, wawo mihono na hei hifadhu, kartujua nga wajobu haa, solisyon hindi, nga wajufanyi wantongo hindi, shuwa tutuwa na washe wawo, wawo mihono na hei hifadhu. Wenge, vika shwaba hanabie, makolegi wa hatu wa Komora Actualite, la salasana kamlasi, na ntujua la sasi, na dovi. Kwantari mabie nukaya, na mwema bezimu za jira mwamji wa mde. Bama ambafu ndijigurilu ya tambeba mwambo chafu. Bama ya tambeba mwanzo shanjie suje ya ribe hunu ya tambeza wanduwa tambeza heze mali. Ya zira vanu wata za hatu ya usiane heji. Izo nizo mafikiri nyini. Shamu mungu hako jamjibuni ya mambia nuka na mseza labuzanyo. Na mseza labuzanyo bao lesibieni tinda hulabahi. Ula taisha eche. Taisha ufunga eche. Sha hata mdengwa weiho na mreti zamba. Pengenga mwanawe zinuzijiri yo. Aho mintu jua. Mimrude. Sha ntina mjua hamba ukaya eze andrudika zamba. No.
Non. Exemple de Zéhija, Gazé Johambo. Amdoko Ziandongo, et tout le Ziandongo. Chamine Kawa Jamrungu Zambo, Mimin Sinoko Kanadrona Betsijao. Bade Kahambe Hadisina. Jiru Kamuza Baban. Ekai Hadisina Bawi Yandabo. Mdrumum Jini Hudzima, Mwe Hadisina Yamba. Natsu Johambe Gusagafu Yandabo. Awi atinze plenty. Yamebu Sagafu Yandabo. Yendina mnazi ndongo zikuji. Mengi abu mtsi na zinji zo mambiani. Hedi hidra kanzari mambieni. Winji wa hatu na mjio kaya. Wana umengu wa jujuzi sa ukaya. Busaga wano. Yesu wa rinu. Yunu hadi silo nziru. Wanunga iwano betizi. Shabada na parwa sababu di hadi siyo. Tipara wangu ti hakikishe makalimani ya mbubanu. Ya usiona nashi wa ilibu wala wandu wa jimbizi. Yoti nungoramba ubahari tipara tambiwa. Sha tipara ti hakikisha. Mengi ya Mwenyezi Mungu jurauni yaraponesha wakaya aya aunga bo kama kalima shikomori ya kuambo kaya aruwa na umengu wa shashi rahanu wana washe wanaume wa shashi rahanu wana washe preske makatirenda o mwanamume mzima ujudulu la wanashe jana na mdretu zendrabu wana wanashe walenda kotani nga mtungo jiringa hawani hawani ya unge tabunge jordireme tabuana wanawashe hii unge jordireme. Hauke maana ya kuhambu hali ila uka ya mwaname ya lolewane. Izukulu wanashe mwa uwenji. Shadeka wajisubirisha walulwa ni mwaname. Shaye kutani ya kasa mtu ngujua mlulana. Njimbisa. Ya mwaname ngujuko lulana fukare na kumeje. Ya ngujuko lulaje. Na utani nga mtu ngujimbisa. Savediri ya mwanamshe ngujua mlulwa ni mwanamshe na mwanamshe na mwanamshe na mwanamshe. Hata kadokume ewa kumeno ngujako kompu. Au. Yedi hizi ngujuko jiri. Au zijiri. Donc baba akabatishwa bahasho kama na mme ngujukulola wenji wanaume mlobanu na mwishizo na mabiani kabatishwa baha hata shamruka ngujukulola wenji au kena wenji sio dzanrabu eko wo rajo walula tsa ngwaje la bangwa tsongo jimbiza ikawa jimbiza hata warenga na hata waleme aya wareje ibala konkombro ju yanga jokufanya donc we hadisi ni ziula bwa kana baraka sio dzabari za jiri. Kanzari mabieni zajiri ya mji wa mde Mwenyezi Mungu ndiye ponyeshari ya hozani zeruwe za hatu amradi masuala ngayo gendarmeri ya Dungwa garjo pona na harma za sasa tena insha Allah na mimi ngamta usamaru mji wa mde ikata mbazi tuambishia tide hadisi kwa ya ba no sidi zandrabu ya hadisi tima mi mzima na zama hai ni hadisi neke dengwe tijijiri na hubi. Shika yo ya kweli ngari jobi yamba. Ya abo mji wongo joha nyonga. Hawuba buhe mabandi. Hawuti jihindi. Shaheni bahane hadisi jo ujiri ngari jobi yamba. Yoke tina kamji nazaliwa. Hawumji lo na manama tijindobi ya umanza nongu tijindobi. No. Ikawa jirie kiso ngari jobi heyari yambe. Ya politiki. Jezi na za saya haini zijujiri ngara juu za bwa maringweni. Mwenyezi Mungu jurauni ya huzwani si ngwajilie ya rihifadhi wakakabati ujue zitukoshelewa na mdure tsawili. Enda si Mungu jwanje fikira ya ho uli watu. Ya mdu kano nje fikira iyo Mwenyezi Mungu na resitiri na ruwabeze duwa Mwenyezi Mungu ya resitiri hasonti. Haka kawa tisa udu jibia zaka. Oh, wewe mwanamshu wangu, mimi mwanamshu wangu kano fanya ndongo. Mimi le dahula ulo hatulo jau. Ah, vanu hatu jau, no. Mrati jilabi wala mrati viazi uke mwanamshu wangu kano fanya. Haka zina ujiri mjini mwa mdu. No mrati viazi, bo uwadi usawene. Uwadi usawene. Uwadi wene ya buwanama. Rango wakati mna mwanamshe wa 15 au 16 ans, 17 ans, 18 ans, hata 20 ans. Ya tola ni mzadze ya sisi wa moroni. Yenda ya lo moroni. Wamambia ukabu heni mwezinga rjudu urudia. Henu siku ngojo na rasio. Ula mwana yenda wendu hakanti hatu fikiri hata yela walikodi aja katu. Ti apedia mzadze ti ambaba katu atamba hindu katu yu na hudu kufanya. Yeshu wange jodu kandezi. Yezu duhasari funu. Wanu uwenji mwazono mzaha.
Shaizo ndiza tungiza watoto wana washe wenji wa debarke wa moroni yao. Wa debarke wa hamamba indutuwa na mradi moroni yao. Yo hata bingwa di mwana mishu ya shida ni mapara wa ahe moroni yao. Gono sufransi nyinji kao hajutama ni afera ni heli ya liyo. Basi ye kawe ndi hata ye nafasi wa shindiji. Ikai nafasi wa shingi wujua hambuka ya buma wala mduwane hansi zae moroni nguni yengu enu wakati na lali kwa linaja mgujuane sisi zanu warini hose na wima na henge wala tungu zandrabu ikao ili ajeleze mzazahi ya mkubalie ya juju inyore mzazahi ya juju inyore ambaye juho jitapilie na nyumba yaho haweche shayo na mkesuri wanamishi wa kenza 17 ans, 18 ans, 19 ans Buhari ya ulo moroni usomu. Kwa mdenga fuko neke bengwe tijinga kwe masoroda. Ya firauna ya zingiza ho mabavu ni mwele fuko lila. Shai yu nfuwa lala onda ya eche. Kaswiri. Iyo kaswiri tiza upetetrik. Kama tiza upetetri yako. Ifo ya towe mwana. Ya mbe mdu mrojina. Ya mbe mutubu mtanzani. Iyo ndi hadisi ya jiri haruma imale sipia ni wanu mtichudu ambazinu hadisi za leo. Yazimu ujurauni ya hifadho na shohatu wana nyasi nasi imejia hatu mwateza hatu watifea krizi na wababa hatu watiriwane krizi na ya wadeza atasyon welalawe jifia jao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.